Hapa ni Kariobangi North. Na hii shule inaitwa Walidi wa Fatima. Ilikuwa shule ya Catholic lakini sasa ni shule ya serikali, ni secondary school. Shida ambayo tuko nayo hapa, hatuna barabara ya kuingia kwa shule. Tunapitia kwa sewer line. Hata juzi imechimbwa paka hata hakuna vile watoto wanaweza pita. Ilikuwa ni shimo, hata watoto wakiingia hapo wanaweza kufia hapo. Na tunaomba serikali. Hii ni shule ni ya serikali. Geti ya hii shule ilikuwa upande hii. Na hiyo geti watu waligrab wakajenga. Tunaomba hawa watu waondolewe, watoto wapate njia ya kuingia kwa shule. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kubwa. Hiyo hakuna njia sasa, hakuna ya kuingia kwa shule. Na njia hiyo kwa serikali najua, yani kama machifu anajua njia iko upande ile. Tunataka watufungulie hiyo njia, watoto wetu wasome bila shida hapo. Sijui ni nini iko na viongozi. Unajua corruption iko katika Kenya sana. Hiyo corruption inafanya mambo kama hii inatendeka. Ile shida imekuwepo ni kwamba hatuna barabara rasmi ya kuingia shule. Ile ipo ni kwamba watu wameweza kugrab. Na tunaomba kama inaweza rudishiwa, kwa maana kuna documents, kuna makaratasi rasmi. Tunashukuru Nairobi County wametupatia allotment letter, wametupatia maps, na washukuru kwa hiyo hatua ambayo wamefanya, na tungeomba turudishiwe hiyo njia yetu ya kupitia ili wananchi vizazi vijavyo viweze kuwa na mahali pazuri. Hata yule mwalimu anatumwa hapa awe ana usalama na anafanya kazi kwa utulifu bila kuwa na wasiwasi yoyote. Kwa hivyo hiyo tunaomba kuwe na ushirikiano kati ya shule na wale ambao ni wadau, community ambao wanatumia hii shule ili shule hiyo ile ipate kupata njia. Kwa sababu Nairobi County ndio trustee wa land in Nairobi. Na kweli walipaya wana allotment. Na sasa this allotted property ambayo inafaa irudishiwe kwa shule vile ambavyo inastahili. Danger ile ipo ni kwamba mara nyingi inaziba, inalipuka. Another danger ni kwamba mtoto anaweza umia hapa, sasa jukumu litakuwa la nani? Nani atagaramia hiyo gharama endapo mtoto ataweza kuumia hapa ama gari liweze kuharibika? Jambo la tatu ni mali mambo ya afya. Public health. Tunazungumzia kwamba watoto wasome kwenye mazingira yaliyo na afya. Sasa tukiendelea kutumia mahali kama hapa, tuko garantii namna gani kwamba afya ya watoto itaweza kuzingatiwa? Kwa hivyo hayo ndio madhara ambayo yanaweza tokea. Na ndio kwa maana tunaomba tu shule iwekwe njia yake rasmi ambayo ilitengewa upande ule mwingine. Kuwepo kuanzia mwaka wa 1997, from 1997, kulingana na ile stakabadhi ni tumetumiwa na Nairobi City County, ndio imekuwepo. Wamesema kwamba wanashughulikia na wataleta. That's why wametupatia hizo top survey maps, allotment letter na hizo maps zingine za kuonyesha mahali mipaka ipo. Shule ya Walidi wa Fatima, kuna watoto wangu, baadhi ya watoto wamesoma hapa, mtoto wangu pia kwa form 3 pale. Na kuhusu barabara pia tunaona watoto hakuna mahali pa kupita. Hii sewer line ndio imefunga barabara na hakuna barabara ya shule hapa. Kuna gate ya shule kunafaa kuwa pale, na watu wamegrab hizo manyumba pale barabara, hakuna mahali pa kupita. So kama kuna watu wanasimamia hii shule ambayo iko under diocese of Nairobi ya Catholic, hao ndio wanafaa kusimamia vipi barabara ipatikane. Na vipi kama watu wamegrab nyumba, vipi watu waenda kasimamie wazungumzie mpaka barabara zipatikane? Hapa imechimbwa juzi, pelikonika before shule ifunguliwe ilikuwa ni danger hapa. Jana tu ndio walifunika hii shimo, watoto wameshindwa kupita hapa, ilikuwa ni mahali hatari na ni sewer line hapa. Sasa kuna mahali barabara ya shule kwa pande hii, manyumba zimegrabiwa kutoka 1997.
So watu wa kanisa waenda zoomze na serikali na si kuna pandeni embakasi. Sasa hapa ndio border unajua. Pande hii kurudi pale ni Ruaraka. Pandeni embakasi. Ni MP wawili tofauti. So minaomba MP wa pande hii akuja zoomzie vipi patikane barabara ya shule kama ni pande ile wazoomze na wale bila kuleta fujo bila nini kama watapatiwa mahali pia wao waishi wasaidiwe. Bila kuleta fujo yote naomba MP na councilor wa Pandei ward wa Pandei pia wazumzie hiyo issue. Eh, kwa kweli si wala ni kulikuwa hapa ni juzi tu hata ni vile shule jafunguliwa ni jana tu nafikiri ndio imefunikwa hapa hapo kulikuwa na shimo kulikuwa ni hatari watu wazipita hapa na si wala ni pia ina garantisa yote unaweza pia mtoboka naweza kumwaga zile uchafu hapa na watoto washinda kupita magari sio walimu hakuna na ni gate ni moja hakuna barabara nyingine. So ni mzuri sana watu wakaya zumze vipi patikane barabara ya shule na kama kuna barabara mlango ya shule pande ile watu wazungumziwe watolewe kwa hizo manyumba mlango ya shule ipatikane.